ili duka mmejipanga jamani. Hadi essential mnazo? Zipo. Sema nye amna draw, zendo nazipenda sasa. Zipo. Hee, we mina taa kama pisi nile hivi nipade mwangu nye amna. Kwa kaka Denisi, zipo. We sema, na washikaji zangu wao tunashiriki, tunataka pisi kama mia. Nye mnazo nye? Yani ukiwa kwa kaka Denisi, hata ungetaka pisi 200, 300, 500. Zipo. Boxer. Zipo. Socks. Zipo. Kofia. Zipo. Nioni, si hapa hicho. Ipo kweli hizi hapa. Asante. Hizi si zao. Siku ukiwa na hela utanunua yenyewe ipo. Sasa nataka nijipange sasa. Nije na hela, si utanipunguzia. Kumbe mpaka uje. Zenyewe zipo, usijali, zipo. Hakuna wewe. Wewe nenda, ukirudi kaka Denisi yupo. Sasa, kwa nini nijipange?